O Lord, save your people and bless your inheritance, granting unto our rulers victories over foreign enemies, and by your cross preserving your commonwealth. Save your people, O Lord of mercy, and your blessing give to your inheritance. Victories to our rulers confer against foreign enemies, and provide protection by means of your cross to your commonwealth. O Lord, save your people and bless your inheritance, granting mighty Have mercy on us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, and forever, and to the ages of ages. Amen. Holy, holy Trinity, have mercy on us. Lord, be merciful to our sins. Master, forgive our transgressions. Holy One, visit us and heal our infirmities for your name's sake. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, and forever, and to the ages of ages. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth in heaven. Give us this our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, and the power, and the glory of the Father, Son, and the Holy Spirit, now and forever, unto the ages of ages. Amen. So, utakuwa na mzee mmoja mwenye atakayenusa jeneza. Mama wawili. Holy God, as this is done, Holy God. Holy God, Holy Mighty, Holy Mother, have mercy on us. Holy
Kweli uishie milele, tuacha mbele zako wakati huu wa dhuhuri, tukushukuru kwa ajili ya shukuri na ibada ambayo tumeifanya kwa ajili ya moyo wa mtumishi wako Joe ambaye amekuwa hapa nasi kwa muda ambao umetupea, na sasa imefika kipindi kingine ambacho tunampeana kwako. Tunakuuliza uishie milele, umukubali aishi pamoja na wewe kwenye malaika wako wanaishi. Tunajua ni mtoto, na kulingana na Injili ambayo tumeisoma siku ya leo, ni vyema kila binadamu kukaa ulimwengu huu kama mtoto, sababu mtoto hana dhambi yoyote, na hiyo imelinganishwa na ufalme wako. Tunakuomba sisi utuwezeshe kuona fuzo ya siku ya leo kupitia kwa ibada na Injili ambayo tumeisoma kwa niaba ya mtoto wako Joe ambaye tunampumzisha na ambaye amekuja kwako. Tunaombea familia hii ya Kimtai ambayo wamempoteza huyu mtoto kwa ajili kwa kama binadamu, lakini kwako tunajua unaona katika siri, na utawafariji na utawabariki na watoto wengine, na hawatakuwa na huzuni na hawatawaza katika nyumba yao wakihukumu kwa ajili ya ambayo umeyatenda. Tunakuomba pia sisi ambao tumeshirikiana pamoja, utupe nguvu pia pamoja na familia hii kukubali ambao yamepitia, ili tukaweza kuweka mbele, na wakati pia safari yetu itafika mwisho katika ulimwengu huu, tuwe pamoja nawe katika ulimwengu wako na katika ufalme wako, na pia tuwe pamoja na malaika wako ili tukaweze kuimbia, tukaweze kuishi kulingana na mapenzi yako, na tuwe furaha katika macho yako na katika ufalme wako. Naomba haya tukijua ni mengi tunayahitaji na utatujalia wote. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote hata milele. Nikiomba Kimtai Holy Mother, have mercy on us.
sana na mtu wangu kwa kweli. So nauliza wale glories to our rulers confer against foreign enemies and provide protection by means of your cross to your common.